nataka kuwafunza vile bet switch hufungwa. Hapo watu wengi wanafungaga bet switch, huwa wanafunga bet switch, wanafunga waya mbili, moja wanaleta pandia ya lamp holder na pandia ya lamp holder. Ukileta pandia ya lamp holder, waya moja na hii, uweke pandia ingine, ukiweka bet switch on, hiyo umeshikanisha live na neutral, hiyo ni short. Sasa nataka kuonyesha vile njia rahisi ya kufunga. Na kama utaelewa, utafute electrician qualified. Siende kuleta shida kwa. So, hapa, ndio unafunga waya moja. Kwa hii tamino moja, unafunga waya moja. Hii ni bed switch. Na hii tamino ingine, unafunga. Hii tamino ingine. Unafunga pandi hii. Alafu, hii bulb, hii waya mbili zimekuja kwa bulb, unatoa hii alive. Hii ya red, unatoa hiyo waya moja. Unaambia hawa, unatoa waya moja hii ya live. Hii waya ingine unabaki kama imeshika bado lamp holder. Hii moja ndio unaingisha kwa lamp holder, ambayo inaenda kwa bed switch. Na hakikisha umekaza kabisa. Alafu na hii kwa ile waya ambayo ulitoa kwa lamp holder, ndio unafunga hii waya ingine ambayo inaenda kwa bed switch. Sasa tunataka kuona kama bed switch yetu inafanya. Sasa tuliweka ikiwa on. Sasa ukizima inazima, ukiwasha unawasha. Alafu hii ndio ile switch ambayo iko kwa mlango, ndio una ukiwasha, ukienda kwa bed switch, unazima. Like and subscribe.